Kenya. I want to thank sincerely for welcoming us to this great city of Dar es Salaam and to Tanzania. I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa? For the media. Wananchi? For the media. Aya, nitarudia mimi wewe, wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole.